touch, touch. Nataka. Fungua tumbo. Fungua hiyo tumbo. Fungua. Fungua hiyo tumbo. Fungua. Fungua. Fire now. Fire. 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 Onyesha nguvu zako. Onyesha nguvu. Onyesha nguvu. Wewe. Nguvu. Fire. Fire ndio hiyo moto kwa tumbo hapo. Moto hapo kwa tumbo. Onyesha nguvu. Onyesha nguvu. Onyesha. Onyesha. Onyesha nguvu. Onyesha nguvu. Onyesha nguvu. Hey, lete hapa, lete hapa, lete hapa, lete hapa. Lete hapa. Touch. Moto ndio hiyo. Onyesha nguvu zako. Onyesha nguvu. Onyesha nguvu zako. Onyesha. Onyesha nguvu. Onyesha. Onyesha nguvu zako. Onyesha. Wewe. Onyesha. Wewe. Onyesha nguvu. Oh, amekushika. Haya ya. Tazamaji. Tunaokoa huyu kwanza. Ameshikwa ama ni aje ashike shikwe. Haya, tuendelee. Tuendelee. Wewe futwa tu. Futwa au ushikwe mabaya. Isha hadi na nani mwingine. Tada, ni kuokoa. Eh? Kuokoa. Haya, 1 2 1 2 3. Shh. Shh. Wewe. Unasemaje? Hii inaitwa noma. Ile mwala anasemanga noma. Hatari sana. Amekushika? Yeah? Amekushika wapi? Mali mbaya? Hapa mbaya. Leteni hapa. Onyesha nguvu zako. Onyesha. Onyesha nguvu. Onyesha. Onyesha nguvu zako. Shhh, moto kwa tumbo. Wewe, wewe. Goja. Goja. Onyesha naye. Unasema hatari sana. Hawa jamaa wako kwa hatari. Lakini just watch. Just angalia vile mimi nitafanya ndio ujue mimi naitwa Jeremiah. Just watch. Eh? Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu, niachieni. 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 Niachieni peke yangu. Peke yangu kuja hapa. Order. Come here. Order. Order. Ngoja. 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 Wewe. Wewe. Ngoja. Ngoja, eh. Ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, acha na. Acha na. Ndio hiyo. Vimbo. Vimbo ndio hiyo. Ngoja. Ngoja. Lala. Ngoja. Ai. Toka. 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 Shika, shika sasa. Shika ni. Shika ni sasa. Shika. Shika. Ngoja, ngoja, toka wewe. Toka wewe. Baba, katika jina la Yesu, nafungua mama huyo awe free kuanzia saa hii. Vimbo ilambe kila kitu. 1 2 3. Lala. Shh. Hey. Toka bana. Mtazamaji, hatari kwa usalama. Hii ni ile inatangwa wa kumundu, kumundu. Kumundu, kumundu. Hii kama ziko, hao jamaa wangeona cha mtemakuni. Lakini baba yao yuko karibu.
Nani anajua? Kuja hapa. Toa hii. Najua kutoa hii. Natolewa hapa. Kutoa vibaya nitakunyonyesha kama mama. Ah. Ah, toa. Apeleka mahali pazuri. Eh? Sema moto.